يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu. Fungu la mwanamume ni kama fungu la wanawake wawili. Na ikiwa wanawake zaidi ya wawili, basi watapata thuluthi mbili za alichokiacha maiti. Lakini akiwa mtoto mwanamke ni mmoja, basi fungu lake ni nusu. Na wazazi wake wawili kila mmoja wao apate sudusi ya alichokiacha ikiwa anaye mtoto. Akiwa hana mtoto na wazazi wake wawili wamekuwa ndio warithi wake, basi mama yake atapata thuluthi moja. Na akiwa anao ndugu, basi mama yake atapata sudusi. Haya ni baada ya kutolewa alichousia au kulipa deni. Baba zenu na watoto wenu, nyinyi hamjui ni nani baina yao aliyekaribia zaidi kwenu kwa manufaa. Hiyo ni sharia iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakun lahunna walad. Fa'in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakn. Min ba'di wasiyyatin yusina biha awdayn. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. Nafungulenu ni nusu walichoacha wake zenu ikiwa hawana mtoto. Wakiwa na mtoto, basi fungulenu ni robo ya walichoacha, baada ya wasia waliousia au kulipa deni. Na wakezenu watapata robo mlichokiacha, ikiwa hamna mtoto. Mkiwa mna mtoto, basi sehemu yao ni thumni ya mlichokiacha, baada ya wasia mliousia au kulipa deni. Na ikiwa mwanamume au mwanamke anayerithiwa hana mtoto wala wazazi, lakini anayendugu mume au ndugu mke, basi kila mmoja katika hawa atapata sudusi. Na wakiwa zaidi kuliko hivyo, basi watashirikiana katika thuluthi, baada ya wasia uliousiwa au kulipa deni, pasio kuleta dhara. Huu ndio wasia uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu
ni mjuzi na mpole. Tilka hududu Allah, waman yuti'i Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yeye atamtia katika pepo zipitazo mito kati yake, wadumu humo, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Waman ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Na anayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, na akaipindukia mipaka yake, atamtia motoni adumu humo, na atapata adhabu ya kudhalilisha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni katika mambo ya kuwarithisha watoto wenu na wazazi wenu pindi mtakapokufa, kwa njia inayoleta uadilifu na maslaha. Nayo ni kuwa sehemu ya mwanamume ni sawa na sehemu ya wanawake wawili. Ikiwa watoto wanaurithi ni wanaume na wanawake, ikiwa watoto wote ni wanawake watupu na idadi yao imezidi wawili, basi sehemu yao ni thuluthi mbili za tirka, yani mali yaliyoachwa na maiti. Inafahamika katika madhumuni ya aya kuwa fungu la binti wawili ni kama fungu la waliozidi hapo. Na ikiwa mtu amemwacha binti mmoja tu, basi fungu lake ni nusu ya alichokiacha. Na akiwa mtu amemwacha baba na mama, basi kila mmoja hapo kati ya hao atapata sudusi, yani sehemu moja katika sita. Ikiwa huyo maiti alikuwa na mtoto mmoja, mwanamume au mwanamke, pamoja na hao wazazi wake. Akiwa hana mtoto na wakamrithi wazazi wake tu, basi mama sehemu yake ni thuluthi, na kilichobaki ni cha baba. Na ikiwa huyo maiti alikuwa na ndugu, basi mama yake atapata sudusi, na kilichobaki ni cha baba, na wale ndugu hawapati chochote. Mafungu hayo hupewa wanaustahiki baada ya kushalipwa deni lililokuwa juu ya maiti, na kutimiza yale aliyoyahusia katika mipaka aliyoruhusu Mwenyezi Mungu. Hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, na huu ndio uadilifu na ndio hikma. Na nyinyi hamjui ni nani kwenu mwenye manufaa zaidi kwenu baina ya wazazi na wana, na kheri hasa ni aliyoyamrisha Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye mwenye kuyajua maslaha yenu na ndiye mwenye hikma katika yale aliyokulazimisheni. Fungu la mume ni nusu ya alichoacha mke, ikiwa huyo mke hakuacha mtoto kutokana na mume huyo au mwinginewe. Akiwa huyo mke ana mtoto, basi mumewe atapata robo baada ya kutolewa wasia aliyohusia huyo mwanamke au kulipwa deni lake. Na fungu la mke au wake ni robo ya alichoacha mume, ikiwa hakuacha mtoto kwa wake hao au wenginewe. Akiwa anaye mwana kutokana na hao au wake wenginewe, basi mke huyu au wake hawa watapata thumni ya tirka baada ya wasia aliyohusia au deni. Na mwana wa mwana, yani mjukuu, ni kama mwana katika hayo yaliyotangulia. Na akiwa maiti ni mwanamume au mwanamke, naye hana mwana wala mzazi, na kumwacha ndugu mume kwa mama au ndugu wawili wa kike kwa mama, basi kila mmoja wao atapata sulusi, yani sehemu moja katika sita. Na wakiwa wengi kuliko hivyo, watashirikiana katika thuluthi, watagawana sawa sawa wanaume na wanawake kwa mujibu wa ushirika, baada ya kulipa madeni yaliyokuwa juu yake, na kutimiza wasia ambao haudhuru urithi, nao ni wasia usiopindukia thuluthi iliyobaki baada ya kulipa madeni. Basi enyi waumini, jilazimisheni kufuata aliyokusieni Mwenyezi Mungu, kwani yeye hakika ni mwenye kujua vyema
nani miongoni mwenu anayedhulumu na nani anayefanya uadilifu. Yeye ni mpole, hafanyi haraka kutoa adhabu. Hizo ni hukumu zilizotajwa kueleza habari ya mirathi, na mengine yaliyotangulia ni sheria za Mwenyezi Mungu aliyezipanga kwa ajili ya waja wake wazijue wala wasizikiuke. Na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake katika alivyohukumu, yeye malipo yake yatakuwa ni pepo ipitayo mito kati yake, na atakaa humo daima dawamu, na huko ndiko kushinda kukubwa. Mpango wa mirathi uliobainishwa na Qur'ani tukufu ni mpango wa uadilifu na haki kuliko kanuni zote za mirathi nyinginezo duniani. Na haya wameyakiri wataalamu wa sharia wote wa Ulaya. Na huu ni mmoja katika ushahidi wa kuwa Qur'an inatokana na Mwenyezi Mungu, kwani haya au yaliyokaribia haya hayakuwa yakijulikana kwa Wajemi wala kwa Warumi wala katika sharia zozote za kabla ya Uislamu. Na sharia hii ya Kiislamu imefuata mipango hii ya uadilifu. Kwanza, umefanywa urithi kwa mujibu apendavyo Mwenyezi Mungu, sivyo apendavyo mwenye mali, bila ya kupuza kabisa mapenzi yake huyo. Amepewa huyo ruhusa ya kufanya wasia kwa thuluthi ya mali kwa ajili ya mambo mema, kama kutimiza kasoro katika wajibu wake wa dini, kama zaka ambazo alikuwa hakuzitoa, au kuwajalia kitu wahitaji aliyohusiana nao kwa ujamaa au mapenzi nao hawastahiki urithi. Na amezuiliwa kufanya wasia ikiwa hayo yatapelekea maasi au yatachochea kuendelea maasia. Na thuluthi mbili zilizobaki baada ya wasia au mali yote ikiwa hapana wasia, Mwenyezi Mungu mtunga sharia amejipa yeye kuzigawa kwa haki. Pili, katika kuchukua madaraka ya ugawaji tirka, Mwenyezi Mungu alitakasika amempa aliye karibu zaidi kuliko mwinginewe, bila ya kuzingatia ukubwa au udogo. Kwa hivyo ndiyo ikawa watoto wana sehemu kubwa zaidi katika mirathi, kwani wao ndiyo kiendelezo cha yule maiti, na pia kuwa wao aghlabu ni wanyonge. Juu ya hivyo hawakukoseshwa, bali wameshirikiana nao mama na bibi, baba na babu, ijapokuwa wanachukua akali kuliko watoto. Tatu, yaonekana kuwa mirathi ni kwa kadri ya haja. Kwa hivyo sehemu ya watoto ni kubwa kwa sababu haja yao ni kubwa zaidi, na wao ndio wanayakabili maisha, na kina baba na mama wanayapa mgongo maisha. Ama zingatio la haja ndilo lililopelekea kuwa fungu la mwanamke liwe nusu ya fungu la mwanamume katika aghlabu ya hali ya mirathi. Haya ni kwa kuwa mwanamume inambidi zaidi kukabili matumizi, kwa kuwa yeye anatakikana awalishe watoto na awatazame, amtumilie mwanamke. Maumbile ya kibinadamu yamemfanya mwanamke ndiye asimamie kazi za nyumbani na kulea watoto, kuangalia raha zao, na mwanamume awe ni wa kuhangaika nje kiuchumi, alete fedha za kutumia nyumba nzima. Kumpa kila mmoja kwa kadiri ya haja ndiyo waadilifu. Kuweka sawa kwa wenye haja mbalimbali ni udhalim. Nne, sharia ya Kiislamu katika kugawa kwake tirka ya maiti inakusudia kugawa sio kurundika. Kwa hivyo haikufanya urithi uende kwa mtoto mkubwa peke yake, wala haikuwapa wanaume tu na kuachilia mbali wanawake, wala watoto wakaachwa wazazi, wala hawakukoseshwa wasiokuwa katika uti wa nasaba, kama ndugu na maami na banu ami na kadhalika. Urithi unaendelea mpaka kwa wanaokaribia ukoo, lakini aliyekaribu hufadhilika zaidi, na shida kutokea kuwa mrithi ni mmoja tu. Tano, mwanamke hakoseshwi kurithi kama ilivyokuwa ada ya Waarabu. Hivi ni kumheshimu mwanamke na kumpa haki yake. Na juu ya haya, Uislamu hauzuii kurithi ujamaa wa mwanamke, bali hurithi jamaa waliokuwa upande wake kama wanavyorithi jamaa upande wa baba. Makaka na madada kwa upande wa mama wanachukua pale wanapochukua ndugu wa baba na mama, bali katika hali nyingine wanachukua watoto wa kwa mama
na kuchukua ndugu wanaume na wanawake. Na haya bila shaka ni kutukuza umama na kutambua ukaribu wake. Haya hayakuwa kijulikana kabla yake. Walakin hii ni sharia Mwenyezi Mungu aliyemjuzi na mwenye hikma. Na mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake na akaikiuka mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu na huku akihalalisha kukiuka huko, basi mtu huyo atalipwa moto na humu atakaa milele akiadhibiwa mwili wake juu ya kuadhibiwa roho yake.